kuletea tips mbalimbali za digital skills, lakini pia hupatia fursa mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kutengenezea pesa mtandaoni. Ni rahisi sana, kikubwa uweze kujiunga nami katika kurasa zangu mbalimbali za mitandao, ama labda katika channel hii ya YouTube unaweza kusubscribe alafu bofya kwenye kitufe cha notification ili kuwa wa kwanza kupokea video zetu pindi tunapozipakia. Jambo la kwanza, mimi leo naenda kueleza jinsi ya kuweza kutumia TikTok kuweza kutengenezea pesa mtandaoni. Ni rahisi sana, watu wengi wanatumia fursa kama hiyo, basi mimi nitaenda kueleza hatua kwa hatua kuweza kutengeneza pesa kupitia TikTok. Kama una account yako ya TikTok, basi unaweza kujisajili kuanzia hii leo moja kwa moja. Jambo la kwanza, unatakiwa kuwa na email address, unatakiwa kuwa na phone number. Baada ya hapo moja kwa moja utaenda kujisajili. Mfano, unapohitaji kujisajili kwenye hiyo account ya TikTok, basi moja kwa moja utakutana na ukurasa kama huu hapa. Alafu baada hapo utaselect, unaweza kuamua kuchukua simu, kutumia simu ama email account. Let's say utatry kutumia labda simu, unaweza ukaselect kwenda kwenye email address. Sasa mimi hapa naletea hiyo. Unaweza kuamua kuenda kwenye email address, alafu ukaselect hapa email yako address, utapiga next, na baada hapo utakuwa umefanikiwa kujisajili, na kifuatacho itakuja kwenye kuverify. Sasa ili kuweza kutengeneza pesa mtandaoni kupitia hii account yako ya TikTok ni rahisi tu. Fuatana nami mpaka tamati ya video hii. Hata usijaribu kuskipu hata hatua moja, kwa sababu ukiskipu inawezekana ukashindwa kufikia malengo ambayo nataka nikueleze. Jambo la kwanza, kama ambavyo tumefanikiwa kuwa na account yetu ya TikTok, unaweza kunifollow pia kwenye account ya TikTok. Nitakuwa nakuletea tips mbalimbali za digital skills mtandaoni, lakini pia na fursa za kimtandao. Na tutaendelea kujifunza hapa jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia TikTok moja kwa moja. Baada ya hapa, kifuatacho nitaenda kueleza hatua 3 za kutengeneza pesa mtandaoni kupitia TikTok. Hatua ya kwanza ambao unapaswa kuifahamu moja kwa moja, tutaenda kubofya hapa kwenye vidoti vitatu, then utaenda uklik kwenye Creator Tools. Creator Tools hapa moja kwa moja utakutana na vitu kadha kama hapa kwenye masuala analysis ambayo analytics, ambayo itahusu taarifa mbalimbali za ambavyo unafanya kazi kwenye hii account ya nini ya TikTok. Lakini pia utaweza kukutana hapa na Creator Portal, itahusiana na taarifa zako na nini. Kwa hiyo mambo mengine nitakueleza wakati mwingine. Twende kwenye subscription hapa. Hapa ni sehemu ya kwanza ya kuweza kutengenezea pesa mtandaoni. Ni rahisi sana, hatua kwa hatua nitaenda kueleza. Kikubwa uwe umefikia vile viwango ambavyo wanavitaka wao TikTok. Utabofya hapa kwenye subscription. Hapa moja kwa moja utakutana na maelezo, wanakuambia labda ilikuwa reachable kuweza kutengeneza pesa mtandaoni, ambapo natakiwa uwe umesha upload au umefanya live video walau dakika 30 ndani ya siku 28. Lakini pia uwe na uwezo wa kufanya live video kwenye account yako. Ufanye live video kwenye account yako, kunatakiwa uwe na masharti gani nitaenda kueleza tu kwa tu, lakini pia at least uwe na followers 1000. Sasa moja kwa moja baada hapo, ukiwa na uwezo wa hivyo vitu, basi moja kwa moja unaweza ku receive more earning money kupitia hii account yako ya TikTok. Kwa hiyo kazi ni kwako kuweza kuanza, au maelezo unaweza kubofya hapo kuweza kujisomea jinsi sheria mbalimbali za kuweza kutengeneza pesa kupitia hii njia. Sasa hii kwa sababu mimi bado sijawa reachable, nitashindwa kutengeneza pesa. Moja kwa moja tutaenda kujifunza kuhusiana na video gift. Video gift hii kupitia TikTok hapa inahusu moja kwa moja, unaweza kwa umeshare video, unafanya go live video hapa, ambacho itafanya watu wana reply au wanakutumia gift kutokana na video ambazo au content ambazo unashirikisha mtandaoni. Kwa hiyo ni rahisi sana, na hapa inategemea na wewe umeweza kuzungumza vipi ama unawashawishi vipi wale followers wako waweze kutengenezea pesa. Hebu tuende click hapa kwa allow hii. Ili kwa allow hii ama ili uweze kupokea gift kutoka kwa wale ambao wafuatiliaji kwenye account yako, basi unatakiwa kuwa na at least followers 10,000, lakini video yako lazima imepasa imekubaliwa kuwa sehemu ya kupokea gifts. Lakini pia account yako iwe active walau kwa siku 30, lakini pia lazima ukubaliane na vigezo na masharti. Lakini pia account yako ya lazima itumike kiserikali, labda kisiasa na wanasiasa. Baada hapo unaweza kuturn on gifts, na hapo basi moja kwa moja unaweza kujisoma masharti mengine hapa, kubofya hapo kwenye kialama
cha questions, alafu baada hapo utaweza kujifunza kwa undani zaidi. Hiyo ni hatua ya ngapi? Hatua ya pili, kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. Kwa hiyo ili sasa kwenda live, basi unaweza ukaenda kwenye account yako ili kuweza kujifunza kwamba ili kufanya live inatakiwa na masharti gani. Basi moja kwa moja unaweza ukafungua kwenye account yako moja kwa moja ili kuweza kujua viwango vya kufanya live. Lakini sio mbaya kama unakuta hiyo haipo, basi wewe nenda pamoja, andaa video zako, tengeneza pesa. Hatua inayofuata ni hii hapa, ambayo hii ndio imekuwa ikitumiwa na watu wengi zaidi mtandaoni. Ingia kwenye nchini search yoyote ambayo unaitumia kwenye simu yako, inawezekana Opera Mini ama labda Firefox, inawezekana utumia Google Chrome and so on. So baada hapo ambacho unatakiwa kufanya, ukiingia hapo nenda ka search tunaita sound.me, sound.me, alafu uta press okay. Sound.me hapo nakwambia hii inahusika zaidi na masuala ya music. Kwa hiyo watu wana connect sponsor who are promoting sound with TikTok creators. Kwa ni rahisi sana, kwa hapo unaweza kusoma maelezo mbalimbali kuhusiana na hii. Na hii unaweza hii sound.me unaweza kufanya kazi kupitia YouTube, kupitia TikTok, kutumia Instagram. Tutaendelea kujifunza siku hadi siku. Leo tumejifunza kuhusiana na kuitumia kwa ajili ya TikTok kutengeneza pesa mtandaoni. Sasa kuna masharti yao kadha ambao wanakuhitaji, basi unaweza kusoma hapa kwamba ili kuweza kutengeneza pesa unahitaji nini. Mfano hapa nakwambia earn money with your TikTok video is simple on our platform. Join and create a profile in sound.me platform for free and start by creating videos for our sponsors. We work with all types of influencers and creators no matter how large or small their following is. Kwa hiyo hata usijali, kumbuka bwana wakina friend wanaweza kufanya kazi hiyo hapa. Lakini jinsi ya kujoin, basi unaweza kusoma maelezo kadha hapa ambayo yanaelezea kuhusiana hii. Lakini is cash out via PayPal once you available balance reached at least $5. Kwa ina maana kwamba ukifikia kiasi cha $5 basi unaweza kupokea pesa yako moja kwa moja. Sasa ni hatua kwa hatua, kikubwa endelea kuwa nami na unaweza kujifunza mambo mengi zaidi. Hasa kifuatacho ni kuweza kwenda kujoin, na kuna masharti yao ambao wanahitaji kujoin, basi uwe na walau followers kadhaa. Sasa moja kwa moja utaweza kubofya hapa kwenye join, ama unaweza ukaenda ukadownload application yao moja kwa moja ya sound.me, na hapo sasa utaweza kujoin ama kuconnect platform yako. Sasa mfano twende tukaangalie kwenye TikTok kama mimi niko eligible kuweza kuanza kutengeneza pesa kupitia account hii. Basi moja kwa moja unaona kwamba watanambia get the full experience not now. Okay, sasa baada hapo login to TikTok. Tayari mimi nisha login kitambo sana, labda naweza nika login tena ili kuweza kuingia kwenye account hiyo ya TikTok kwa njia rahisi zaidi, ili tuende hatua kwa hatua tuweze kuona je wataturuhusu ama vipi kutokana na masharti yao. Kumbuka kwamba mimi sina hata followers moja kwenye account yangu ya TikTok. Kwa hiyo nifuatilie mpaka tamati, ngoje tuone hapa kama watakubali tuweze kuona, maana nahitaji followers kadhaa. Unaona wananiambia bado kwa hivi sasa sijafikia kiwango hicho. Basi hivi ndivyo ambavyo unaweza kuitengenezea pesa mtandaoni, na mara baada ya hapo kishajiunga na hii sound.me, ambacho ndio kifanya ni create account kwenye sound.me. Baada create account, kifuatacho ni kuweza kuupload video, na ukisha upload video baada hapo unaenda sasa kwenye pale utachagua machaguo mbalimbali, kama ni video ya dancing, video sijui za mapishi, sijui video gani. Kwa hiyo utachagua favorite yako ni ipi, alafu baada una create video yako, una post video. Baada hapo kifuatacho ni kuweza ku earn money online, na kadri ambavyo unaendelea kupata wafuasi wengi ambao wataview video yako, ndivyo ambavyo unaendelea kutengeneza pesa mtandaoni kupitia TikTok. Thank you for watching this video. See you next time. Kama utakuwa na swali na question, tafadhali leave your comment below, afu mimi nitaweza kupitia na kureply kwako.